Hey, habari ndugu zangu, leo nataka niwaoneshe jinsi ya kutengeneza spray effect kwenye logo kama hii mnaweza kuziona hapa kwa kutumia Adobe Photoshop. Ni rahisi, nitafuta hii layer yangu niliyotengeneza. Umeona? Nikishafuta hii layer, hii ni fill color tu, naweza nikaifuta na yenyewe. Tukaanza mwanzo. Kwa hiyo hii ni template yangu nimetengeneza kwa ajili ya Instagram 1080 kwa 1080 kama kawaida. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya wewe ni kuweka tu layer yako ambayo itakuwa ina rangi nyeusi au rangi nyingine iliyokolea tu ya kufanya logo yako ionekane vizuri. Kwa hapa nitaweka nyeusi. Nitakuja hapo kwenye solid color, nitachagua nyeusi. Alafu nitailock. Nikishailock, kitakachofuatia hapa ni nitakuja sasa kuandika chochote au nitaweka logo yangu, lakini acha niandike tu text. Hii unaweza kuifanya hata kwenye logo kwa 100%. Nitaandika tu T, nita click okay. Font ninayotumia inaitwa Marriott, ni free. Kama utapenda na wewe kuitumia, nitakuwekea jina lake, jina la font kwenye description ili uweze kwenda kuidownload, au unaweza kutumia kwa font yoyote. Umeona? Hii nilikuwa naitumia kwenye design kutengeneza mockup ya t-shirt. Kwa hiyo nilikuwa natumia hii typography. Kwa hiyo nikishaandika hii T, nitakuja hapa nitaiconvert to smart object. Ili baadaye nikija kudouble click hapa naweza kuibadilisha kwenda kwenye text yoyote, kwenye font yoyote, kwenye logo yoyote. Wewe tu uta double click hapa, ikifunguka hapa unafuta hii, unaweka kitu kingine kama ni logo ni chochote. Umeona? Kwa hiyo tutarudi hapa. Nitakachokifanya nimesha convert to smart object. Nitakuja hapa kwenye filters, nitakuja kwenye blur gallery, alafu nitachagua field blur. Nataka niweke point 3 au 4 nikitaka. Hii nitaiweka hapa katikati, alafu nitabonyeza kwa hapa pembeni nitaipunguza. Nataka iwe hapa iniandikie 0, hata ukiangalia hapa juu ni 0. Alafu nita click tena hapa, alafu hii nitaiweka kwanza, nataka iwe hadi hapo, alafu nitaweka nyingine hapa. Nikishaiweka hii hapa, hii nitaiongeza hivi. Nikishaweka hadi hapo, nita click okay. Itakuwa hivi. Then nitakuja hapa kwenye blending modes, alafu nitachagua hapa dissolve. Kwa hiyo mpaka hapo ushamaliza kutengeneza effect yako. Ngoja nikuonyeshe kama utataka kubadilisha font au text. Umeona? Nita double click hapa, ikija hapa nitataka labda niandike Z. Nikiandika Z nita click okay hapa juu, au nitabonyeza enter. Nitakuja hapa nita cancel, alafu itaniambia unataka ku save haya mabadiliko, nitawaambia ndio. Nikiandika tu yes, imebadilika. Umeona? Kwa hiyo nikija tena hapa naweza nika change font yote, nikaandika R, nika click okay. Nikija hapa nikitaka ku save changes inabadilika. Kwa hiyo inabadilika kulingana na kitu chochote. Kwa sababu gani? Tulishabadilisha ikawa ni smart object. Smart object haiwezi kuwa affected, kilichopo ndani yake haiwezi kuwa affected. Unaona? Kwa hiyo double click, ukiangalia R ni kama R zingine. Kwa hiyo unaweza kubadilisha, labda ukaandika Q. Umeona? Q, uka click okay. Ukija hapo ukicancel itakuwa wewe unavyotaka. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kutengeneza spray effect kwenye logo. Kama mnavyoona, kama unaingia Behance unaona zina trend, ndio huwa zinatengenezwa hivyo kwa kutumia Adobe Photoshop na blending modes pamoja na field blur pamoja na blending mode inaitwa dissolve. Mostly huwa watu wengi hawaitumii na mostly haitumiki mara nyingi, ila ndio inatumika kwa case kama hizi za quad. Huwa tunatumia quad zile film, naita film ni noise zile kwenye poster kwa nyuma, au ukishamaliza kutengeneza poster yako na add layer juu na badilisha kwenda kwenye dissolve, alafu unaiwekea Gaussian blur, alafu unaipunguza opacity au fill, inakaa fresh. Then unaiconvert to smart object, alafu unaipeleka unatumia sasa blending modes yoyote. Unaona? Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kutana notification ili wa kwanza kupata tutorial zetu kila tunavyoziposti kupitia channel hii. Asante.